ili nyota iliyochukuliwa iregeshwe leo. Hata kama mama mkwe ndiye alienda nayo, ataiachilia kabla ibada kuisha. Na hata kama ndugu zako ndio wanaifinyilia, wataiachilia kabla ibada kuisha. Sema yes, yes, yes. Wanasema mwanadamu ni roho. Ninapenda hiyo sana. Mwanadamu sio pesa. Mwanadamu sio usomi wako. Mwanadamu ni nini? Roho. Kama una roho ya kufaulu, wewe ni box. With all your money, with all your appearance. The spirit of success is what we call the star. Amen. Bora uko na roho ya kufaulu, uko na nyota. Na usipokuwa na roho ya kufaulu, hauna chochote. Hata kama uko na pesa, hauna chochote. Hata kama uko na urembo, hauna chochote. Hata ukijenga church kama Pastor Gilak, hauna chochote. Hata mzazi wako awe na pesa Kenya nzima, na wewe ni mwanawe na una star, hata akikupa nusu ya ufalme wake bure. Amen. Hata usomeshe mtoto, ulipe fee mwaka moja full time, fulia hasara, hasipokuwa na roho ya kufaulu. Hata upewe visa for free na ticket ya kuenda Canada, without a star in Canada you will come back. So I want to talk about the star. Pastor, nyota ni nini? Na inaweza ikakaa kwangu namna gani? Ninaweza nikaipata namna gani? Na wale ambao wanaishi ni kama hawana, what happened? Nani wakina nani walienda nayo? Very important. You must identify who you are. Who are you? Tangu uanze kufanya kazi bado uone unaenda wapi. Who are you? Ulioa una mtoto. Who are you? Miaka kumi na hamujawaiza. Where is your star? You receive money, pesa mingi mpaka uwezi kutamuka mbele ya watu. Hauna hata jikoni. Who are you? Pastor Gilak amekuja Kisii, ako na miaka miwili, Mungu amenileta hapa. I am the star. Wewe ulinitangulia hapa Kisii na unalipa mshahara kila mwezi. What have you done? Nitaweka hii roho yangu ndani yako hata kama utaki. Ukitoka hapa, hii nyota yangu ishuke juu yako. Isuke juu ya watoto, isuke juu ya watoto, isuke juu ya mume wako, itafute biashara yako. Sema yes. Weka sauti clear. Umeniletea?